E bwana, asubuhi mimi niko na washikaji zangu, tunazungumza kile ambacho mmekitazama na tunaanzia jana ambapo Yengevkas ameibuka na ushindi bao moja kwa sifuri dhidi ya Singida Black Stars, mchezo ambao upigwa pale visiwani Zanzibar. E bwana, Yanga dhidi ya Black Stars, Yanga kaondoka dake na alama 3. Hivi sasa tunavyozungumza Yanga iko kileleni, alama 24, michezo yake 8, hajafungwa mechi yoyote wala hajaruhusu bao lolote kwenye ligi mpaka sasa. Naweza tukusema kwamba wamejitahidi, msimu kwao ni mzuri, timu iko vizuri, wanajitahidi. Kwa hiyo hamfurahii ama unafurahia matokeo yao? Hata nisipofurahia, matokeo ndio hayo. Sasa unafanyaje? Matokeo ndio hayo. Na kusema nifurahie ushindi wa Yanga, kwa kweli nitakuwa najidanganya. Kwamba Yanga wanacheza mechi wanashinda mimi nafurahi, hapo nitakuwa nakudanganya nasibu. Sio. Sasa wewe usifurahi sasa. Sasa nafurahia nini? Yaani mimi nafurahia adui yangu anashinda aje anizomee, mimi nafurahi. Siwezi kufurahia. Yaani siku zote mimi usifurahi, mimi nafurahia nikiona Yanga amepoteza. Na jana ulikuwa upande wa Black Stars. Kabisa. Pamoja na kwamba wana undugu, lakini mimi nilikuwa upande wa Black Stars. Na jana upinzani lakini wameonesha. Kwa kweli mwanzoni pale niliona kulikuwa na upinzani, kulikuwa na vuta ni kuvute, kulikuwa na vurugu nyingi uwanjani kwa sababu unajua kila timu pale ilikuwa inataka matokeo. Ingawa uwezi jua kilichokuwa kimepangwa. Lakini kila timu ilikuwa inataka matokeo. Bwana sawa, mtumishi huyo anasema kila timu ilikuwa inataka matokeo. Bwana Kengega, mambo vipi kwanza? Sawa vipi bwana ndugu yangu? Niko vizuri. Niko vizuri sana kabisa. Nasikia baridi. Bwana jana mpo kileleni, alama zenu 3, michezo 8, alama 24. Sasa ndio nimerudi katika sehemu yangu. Walikuwa wanarukaruka, mimi Dar es Salaam Yanga Afrika nimerudi katika sehemu yangu. Jana nashukuru tumeona mechi nzuri. Mechi ilikuwa na kasi, nguvu nyingi, faulo nyingi, lakini mwisho wa siku mtoto halali na hela mkubwa kaonekana. Ninapoambiaga ndugu yangu bwana daktari, namwambiaga Yanga mkubwa, ukubwa wake ndio kama yule. Nimegonga yeye, nimemgonga jana mwenzake. Kesho kutwa Jumapili namgonga mjomba wake. Kesho kutwa namgonga mjomba wake Azamu, nakuwa namaliza sasa. Nakuwa nishapiga wakubwa wote. Hake nakuwa sasa mkubwa hakuna, wakubwa wote nakuwa nishapiga. Wale wanaonekana kidogo wanajiwezaweza wana nguvu. Nishapiga wawili, nimebakiza mmoja Azamu na mmalizia Jumapili tarehe 2. Kwa hiyo jana yeye alikuwa vicheko tu, furaha. Sisi lazima tuone vicheko, ukubwa ndio umeonekana jana. Ukubwa wetu na wachezaji wazuri, umetumia nafasi, wana kwa kome zuzu. Bonge la goli, yani lile goli nadhani litoka katika magoli bora katika ligi. Lile goli limetoka katika goli bora. Ah, bwana sawa, Yanga wamejipata. Mimi kwa majina naitwa Saidi Musa Manga au Manga Junior. Yaani aina mpira ambao tumeona jana, tumezilisha na timu mbili ambazo zenye uzani mkubwa zimekutana, kwa sababu hata Singida Black Stars sasa hivi kwa jinsi ya performance yao huwezi compare na Simba. Simba na Yanga imebaki ni mazoea tu kwamba ni dabi. Ile jana at least hata tungeipa labda dabi namba 2 ndio ilikuwa ile. Jamaa wamecheza, wamepambana. Nao wanaonyesha watakakuwa wakubwa katika ligi ya Tanzania, lakini mtu ambaye amekutana naye ni mkubwa zaidi yao. Akawazibu kutokana na makosa yao. Kwa hiyo Yanga wamejipata. Yanga wamejipata, kikubwa Yanga wamejipata. Na nasikitika sana kusikia wachambuzi wa habari wanaanza kusema Yanga imeshuka viwango. Ukija ukiangalia performance ya Yanga, kweli naanza kusema kwenye performance kidogo, hasa kwenye upande wa upatikaji matokeo, magoli 3 na kuendelea kama ambavyo tulikuwa tumezoea wananchi msimu uliopita. Hiyo ndio kidogo imeondoka, lakini mpaka sasa hivi ukija tunaweza kuongelea beki, Yanga wana beki bora kwa sababu hadi sasa hivi hawajaruhusu goli lolote katika ligi. Wana magoli 13.8. Unalii mechi 8.24. Kwa hiyo bado ni wastani mzuri. Hata tukigawanya kwenye wastani bado wana wastani mzuri. Yanga wamejipata Yanga. Hii haina mjadala. Yanga wamejipata. Kwa jina naitwa Mganga Saidi Salim Nasoro Bigo, kwa hapa Ubungu anajulikana kwa jina la Dr. Ndugu yangu, jana pale kulikuwa mauzauza bwana Nasibu. Sio kama wamejipata. Hapana. Yaani pale jana Bakari na Beka wamecheza pale. Umeona? Yaani baba mmoja mama mmoja tumbo tofauti. Ile zote si kupigana siyo nini, ile ni mikwala kutuonyesha sisi kwamba wale hawako pamoja. Lakini wale baba mmoja mama mmoja tumbo tofauti. Umeona kwa sababu gani? Ile Singida ilikuwa inaitwa Ihefu. Umeona? Na Ihefu si mimi nilikuwa naita kiboko ya Yanga. Yanga kila akenda kule lazima ataandike. Yule bwana akaona hapa sasa bwana kila siku anatuazini. Bwana ngoja niinue ile timu ilivyokuja kubadilishwa jina la Singida tu imekula goli 5 mkono yani. Umeona? Hasa. Yaani mimi nashindwa kushangaa ili na shangaa ili soka letu bwana Sibu kule nakoelekea. Umeona? Unamkuta mtu ana mapenzi na klabu fulani. Alafu anaenda kununua tena klabu nyingine tena. Wewe unafikiri klabu inaweza ikamgeuka mwajiri wake? Na wakati wale wanalipwa na mwajiri yule yule.
Eh? Hamna mambo ya nanili bwana, huo ni ujanja ujanja. Kwa watu wote wale jani wajanja wajechele mikwala mikwala tu. Ya kupigana sijui nini, hakuna kitu mule. Bwana mnyama leo anaelekea zake Kigoma. Kesho anacheza dhidi ya Mashujaa. Mechi ngumu hiyo. Nasibu, hakuna mkate mgumu mbele ya chai, mimi nakwambia ukweli. Hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Mimi nataka wanawaidi watu sijui anapa milioni 50 wakawaidi Mashujaa kule. Wao si waga wanawaidi watu mnapewa milioni 50 waende wakawaidi, lakini mimi naondoka na pointi 3. Na si chini ya goli 3 au 4. Mimi naondoka na rudi na pointi 3 kudaa bwana Nasibu, mimi nakwambia ukweli. Bwana Mashujaa wagumu, eti daktari anasema eti pointi 3 magoli 3 kwenda mbele. Nataka nikwambie Nasibu, kuna vitu watu wanaongea bila kufikiria. Unapoizungumzia Simba, unaongea klabu kubwa Afrika. Kwao timu kupoteza mechi sio sababu ya timu kuwa mbovu, kuwa timu ndogo au kuwa timu mbovu. Sawa. Kwa hata mashabiki wa Yanga wanavyoongea, oh sijui tumeonyesha ukubwa, sijui wanaiweka Singida kwenye levo ya Simba. Hiyo Singida Black Star kwenye levo ya Simba bado kabisa. Wameondoka watu hapa na maneno mengi pepele pepele, kina Costi wameenda, mechi moja wamerudi, Azamu ameenda, mechi moja amerudi. Simba bado tupo pale pale. Ranki bado tupo pale pale. Sasa unaponiambia mimi nizungumzie hao Mashujaa. Mashujaa si ni moto wa kifuu tu ule mwanangu. Ile nguvu ya soda tu. Kuna timu zao za kucheza na Mashujaa, ukazungumza kweli Mashujaa wanaenda kushinda. Lakini sio Mashujaa na Simba. Mashujaa na Simba mimi anaenda kunisumbua wapi? Wewe uliona wapi? Mashujaa kamsumbua Simba. Mimi pale tunakwenda tunachukua pointi zetu tunarudi. Na pointi zetu za kurudi kwenye nafasi yetu zipo kwa Yanga. Zipo kwa Yanga tutakapocheza raundi ya pili. Tuko sawa. Yanga ataokota. Na tunajua Yanga anapoteza wapi? Kesho kutwa Yanga anapoteza. Mwanangu wetu lia, nafasi yetu iko pale pale. Ligi ni ndefu, mwendo bado upo. Sio wakati huo kuongea maneno mengi sasa hivi. Tuongee, tutunze na maneno baadaye. Bwana sawa washikaji zangu asubuhi wa kile ambacho mmekitazama. Bwana kutokea zangu Ubungo kwa washikaji zangu hapa Mr. Reporter Simu Mkomwa, na hii ni 92.1 Crown FM. Hapa ni nyumbani. Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.